Ukiwachwa achika, na ukipendwa pendeka. Sasa kama niliachwa, si niliachika? Imagine kama ni mwanaume nilikuwa naye, angekuwa ameninunulia shamba 2? Angekuwa amenilipia watoto school fees? Kama sio mchango wenu, kama sio mapenzi yenu, kama sio Mungu aliwaguza, singekuwa hapa leo nikifurahi. Nashukuru kwa kila mmoja, kwa sababu mimi siwajui. Kwa kila mmoja mwenye alichangia maisha yangu kufika hapa. Hata wale watu walikuwa wananisaidia, wakinitumia pesa mpaka ikatosha hospitali. Si ati wako nazo. Si ati wako nazo, ati zimelala hapo ni kuchota tu. Waliguzwa na Mungu na walijinyima. After 1 month, tarehe 26 nilienda, nikapewa majibu, nikaambiwa sasa sina kansa tena. So hiyo sasa ndio inanifurahisha kuliko vitu zote. Mimi hata sionangi vitu zingine. Mimi ninafurahianga tu je hiyo mpaka hata nalianga machozi ya furaha. Kwa majina mimi naitwa Josephine Leshao, mama wa watoto 4, na ninashukuru Mungu kwa umbali wenye amenifikisha. Mimi ni HIV positive for 22 years na ni cancer survivor for 10 years. Niko na mtoto wa cerebral palsy. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu amenitendea muujiza. Kwa sababu wakati nilikuja hapa hivi nilikuja nikilia. Nilikuwa na shida mingi sana. Nilikuwa na mishale. Lakini kwa sababu ya Mungu, hiyo mishale ninaweza sema ni kuisha, imeisha. Kwa sababu leo ninafurahi kwa kila jambo na kushukuru pia. Wakati nilipata mwaliko kukuja kwa shared moment, kwanza nilishtuka. Kwa sababu ninaitwa kwenda Nairobi na sijui huko mahali nimeitwa ninaenda. Na nimeambiwa shared moment wananitumia fare ya kukuja. Sijui ninaenda wapi. Hata nikaambia mama yangu, kuna mahali nimeitwa niende. Wapi? Nairobi. Mama akaanza kulia. Kaniambia mtoto wangu usiende Nairobi. Pengine hao ni wakora. Wanaenda kukufanyia vibaya ama wakuibe. Sasa unaweza enda na ukose kurudi. Nikamwambia mimi nitaenda kwa sababu mimi niko na nini ya kuibiwa. Mimi sina kitu ya kuibiwa. Kama ni fare nimetumiwa. Kama ni mimi naweza ibiwa, mimi niko na macho moja. Sasa mimi nitapelekwa wapi? Sasa nikajitia tu nguvu. Tena ile kitu niliogopa sana nikose kukuja. Hapo nyuma 10 years ago mimi nimekuwa nikipeana story zangu. Wacha niseme kwa wazungu mnaita stepping stone. Nimekuwa stepping stone ya watu huko nje. Mtu anakuja anachukua story yangu. Sasa mimi kwa mawazo yangu ninajuanga story inachukuliwa tu. Story tu inachukuliwa basi. Hakuna chochote kinaendeleanga. So kwa sababu niko na hiyo mashida yote, mimi nilikuwa nimejiambianga kwa sababu nimejikubali. Wacha mtu akiniita nipeane story, wacha nipeane story ndio mwenye ako huko nje aweze kujua kuna mtu anaweza kuwa na HIV na ana survive. Mara mingi nilikuwa naitwa labda ninaambiwa kuna mkutano wa cancer survivors. Ukifika huko unakuta we mwenyewe ndio umetengwa, unaenda kupeana story. Na ukipeana story hapo kwa mkutano ama kwa function, hiyo maneno inaisha hivyo. Wakati mwingine unaitwa kwa mnaambiwa wale wa mama wenye wako na watoto wa cerebral palsy, Leshao umechaguliwa ukuwe mmoja wao. So ninaenda. Tukishamaliza hiyo mkutano ya watoto ninaitwa kando. Ninapeana story yangu na ninarudi nyumbani. Wakati mwingine hata hospitali ninaitwa niende kuongelesha mgonjwa. Ninakuta mtu ako huko mwenye anataka kuchukua story yangu. Inachukuliwa, ninaongea, ninamaliza, ninaenda nyumbani. So wakati nilifika hapa hivi nilikuta mazingira ni tofauti. Nilikaribishwa. Nikakaa kama mwenye ako nyumbani na ni watu nimeonana nao kwa mara ya kwanza. Of course mtu unaweza feel hata kwa roho yako hawa sio watu wabaya.
Nikakaribishwa vizuri, nikakula, nikapeana story yangu. Na mimi nikipeana story yangu nilijua ni kawaida. Hata hii nikakuwa surprised kwa sababu nimepewa chakula na nimepewa mahali pa kulala. Na nimepewa maji ya kuoga. So ikakuwa tofauti na zingine. Lakini mimi sikuwa na matarajio yoyote kusema ukweli. Kabisa. Mimi nilipeana story na nikamaliza. Na mimi nilitumiwa fare ya 2,000. Nikaona kama nimetumiwa 2,000,000. Kwa sababu niko na fare ya kunifikisha Nairobi na ya kurudi na ya kubaki ninunulie familia yangu chakula. Lakini sikujua kama wakati moja ninaweza peana story ibadilishe maisha yangu. Because wakati nipeana story yangu kama kawaida, nilimaliza story yangu mimi the following day nikasindikishwa vizuri nikaenda kwangu. Lakini kumaliza wiki moja nikaanza kukuta nikipigiwa simu, nikaanza kukuta nikiombewa, nikaanza kukuta nikitumiwa pesa, nikaanza kukuta encouragement kutoka kwa watu wenye hata sijui, mpaka nikashtuka. By the way, simu za kwanza nilikuwa nakataa kuchukua. Nani huyu? Amenijuaje? Kwa sababu mimi sikujua kuna video itawekwa. Na wakati huo nilikuwa namulika mwizi. Sasa mimi ninajuaje? Nimeona story yako, nashindwa wapi? Niliona kwa ile nyumba tulikuwa tuna shared moment. Sasa huyu ameiona wapi? Hiyo kitu ilikuwa inanisumbua roho sana. Mpaka nikakuja kuambiwa hapana. Sasa story yako imewekwa kwa mtandao. Mimi nilikuwa surprised kwa sababu nilipigiwa masimu mpaka mmoja akanitumia pesa akaniambia natakikana ununue simu nataka kuongea na wewe kwa video call. Sasa sijui video call ni nini. Lakini siku hiyo nilikuja. Tena ilinibidi nirudi mpaka Nairobi kwa sababu sijui nitanunua simu gani. Sijui kama nitadanganywa. Nikarudi tena kwa shared moment. Waende wanitafutie simu. Lakini simu hiyo muda karibu mwezi wa kwanza mzima. Mchana nilikuwa kwa masimu, usiku sasa kuna wale wa mchana ni tofauti, kuna wa usiku. Mpaka mamangu alikuwa anashindwa. Sasa wewe utakuwa ukiongea usiku mzima na simu wewe mpaka asubuhi. Naambia mama si wanapiga. Nani hao wanapiga? Sasa kwa sababu hawezi elewa zaidi namwambia ni marafiki zangu. Nakumbuka mama moja alipiga simu tuliongea kuanzia saa 4 mpaka saa 8 ya usiku. Na ile maneno yote aliniambia alikuwa ananiambia ninacheka, ninalia, ninashangaa. Alafu ile kitu ilinishangaza kwa vyote mpaka leo wananiambia I'm a different woman. Sasa nilikuwa nashindonga kwani mimi naishi kwa dunia yangu. Kwa nini wananiambia hivyo? Wanasema mimi I'm a strong woman. Kwani wanawake wengine sio strong? Sasa mimi hiyo maisha yangu tu mimi niko sawa, sijui kama niko strong, kama niko weak, lakini niko tu. Sasa nikiona watu wakiniambia wakinipigia simu wakiniambia uko strong, mimi sijui hiyo ni strong gani niko nayo. So kwa muda nimekuja kujua, ndio nimeanza kusoma sasa kujua haya. Kumbe mtu hafai kukua na shida kama hii akose msaidizi. Kumbe mtu hafai wakati ako na hii shida hafai kujinyamazia. Kumbe mtu anafaa akiwa hata mgonjwa hospitali anafaa kuonwa. Tangu wakati huo hiyo tu kujiexpose vile nilijiexpose na Mungu akanisaidia nikakuja kwa shared moment ikanisaidia. Ile mzigo nilikuwa na ile niondoke. Hata siku hizi sionangi kama niko na mzigo. Kuna mzigo iliondoka kubwa yenye si kuwahi jua siku moja itaniondokea. Mimi wakati nilichukuliwa story yangu nilianza kuona muujiza, Mungu akaanza kunibariki na masimu zikakuja mingi. Lakini kuna wengine walikuwa wananipigia simu wanataka kuchukua story yangu. Lakini wakitaka kuchukua story yangu wananiita, ninaenda, naweza sema pengine nilizaliwa na kaujinga kidogo. Kwa sababu huyu mtu amekuambia ninataka kuchukua story yako na haja kutumia fare. Lakini unaenda tu. Si amesema nataka kuchukua story yangu na niko na fare. Wacha niende. Kufika huko nachukuliwa story namalizwa, naambiwa sasa hii story yako ndio tuweke kwa mtandao utatulipwa shilingi 50,000. Kauliza nitatoa wapi 50,000? Nakumbuka kuna mama moja alinitanga Nakuru wa Hero TV. Akachukua story yangu. Kumaliza akaniambia nitalipa 50,000. Wakati nilimwambia mimi ukweli sitaweza kupata hiyo pesa.
Kwa sababu kwanza aliniuliza, na by the way, bado unaishi kwa ile nyumba? Nikamwambia bado naishi kwa ile nyumba. Kwa nini hujabadilisha? Nikamwambia sijabadilisha kwa sababu sijapata pesa. Na ile pesa inapatikana, ninataka kuchanga kidogo itoshe hospitali. Kwa sababu ile kitu muhimu sana ilifanya hata share moment wachukue story yangu ni matibabu. So ule mama akaniambia akiweka story yangu hata nitamlipa 50,000. Wakati nilimwambia sitaweza, na nilimwambia mimi sitakupromise. Kama unajua utaweka ndio unidai, wacha. Na kweli hakuweka. Na mimi niliridhika tu, nilitosheka kwa sababu si mimi nilimwambia niite, yeye ndiye ameniita. Kutoka kwa shared moment, msaada ilianza kutoka hapo, tuko lean, ndio ikaniwezesha nikaweza kupata matibabu, ndio ilikuwa muhimu sana kwangu, na mtoto wangu akatibiwa. Na by the way, kama sio matibabu, hata mimi ningekuwa nimechange. Ningekuwa nimechange life yangu. Lakini kwa sababu matibabu imenichukua muda mrefu tangu mwezi wa 4 mpaka saa hizi. Nilikuwa na report hospitali mara 2 kwa wiki. Ninapeleka kijana Moi referral every Wednesday, ninakuja Kenyatta every Tuesday. Matibabu yangu ilikuwa ya jicho. Hii jicho ilitolewa 2011. Nimeitibu kutoka 2011 kwa sababu ya kukosa pesa, ikapata infection. Ikaanza kutoa usaha. So imetoa usaha for 5 years. Na hiyo ikahitaji pesa mingi, na sikuwa na hiyo pesa, na NHIF ilikuwa inasimamia. So hiyo safari nimetembea. Wakati shared moment walikuja kuchip in, tuko talks wakachip in, ndio nikapata pesa, nika raise pesa, ikaweza kutosha, nikaenda kufanyiwa hiyo operation yenye ilikuwa inahitajika for 5 years ago. Na hiyo operation imenisaidia kwa sababu hata saizi vile naangalia hizi mataa sisikii uchungu jicho. Na wakati ule singetembea bila kofia. Na nikikaa kwa mataa kama hii nitaumwa kichwa kama siku 2. Kwa sababu nimestrain kwa kuangalia taa. Sasa mimi naendelea vizuri. Kijana pia alikuwa na shida ya meno for 20 years. Hiyo shida imemsumbua kwa miaka 20. Sikuwa na pesa. Nampeleka, unaambiwa specialist wa watoto special ni pesa fulani, utatoa wapi? Lakini Mungu alitenda muujiza. Nikapata pesa, nikapeleka Emmanuel, nikaanza sasa kumtafutia matibabu. Nikakuja Kenyatta, nikatumwa School of Dentist, nikaandikiwa barua, nikaenda Eldoret. Ndio huko nilienda kupata daktari, na namshukuru sana huyo daktari anaitwa Mrs. Pondo. Alinisaidia sana na alishughulikia Emmanuel. Kwa sababu alikuwa amekosa pia daktari. Lakini alinishughulikia sana. Namshukuru sana Mrs. Pondo, alishughulika na huyo mtoto. Saa hii Emmanuel ako mzima, anaendelea vizuri. Meno yake sasa itingiki, haitoi damu. Gums ilikuwa inatoa damu mpaka usaha. Saa hii ako sawa. Hata ukimsugua meno kwa sababu hajui kujisugua, haitoi damu. Mdomo yake hainuki vile ilikuwa inanuka. Emmanuel angepita karibu na wewe. Alikuwa ameoza kabisa mdomo. Hata nikaambiwa wakati mwingine, wakati nipeleka Nakuru hospital, nisipotafuta matibabu mapema italete kansa ya mdomo. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu saizi kijana ako mzima na mimi niko mzima. What I mean, ile pesa nilipata, hata kama sijajiweka ati nijiweke vizuri, kitu cha muhimu ni afya. Kwa hivyo ukiwa na afya, unaweza kuwa hata na akili mzuri ya kufikiria kitu ya kufanya. Hata unaweza fikiria kuoga. Kwa sababu kama afya hakuna, hata ujui kuoga ni nini, ama kukua msafi ni kusema aje. So mimi ninashukuru kabisa kwa matibabu kwanza. Hii surgery ya mwisho sijawahi ogopa hivyo kwa sababu nimekuwa nikienda operation mara mingi. Operation nimefanyiwa mingi. Hii ya jicho ya this time ilinishtua. Kwa nini ilinishtua? Imekaa muda mrefu bila kutengenezwa hiyo jicho, na madaktari walikuwa na expect nipate pesa haraka nitengenezwe. Baada ya kupata pesa, sasa ile kitu ilini stress. Emmanuel ako supposed kufanyiwa operation mwezi wa 8. Na by the way yangu ingefanywa mwezi wa 8. Wakaahirisha kwa sababu ya Emmanuel.
As long as nimepata pesa, wameenda hiyo process yote, ninakuja every Tuesday, wanapima hivi vipimo, wanapima hivi vipimo, wanapima hivi vipimo, enda urudi hivyo. Mwishoe waka conclude itakuwa mwezi wa 8. Mimi ndio ni request. Nikamwambia niko na mtoto, ako na shida fulani fulani na appointment yake ya kufanyia operation ni tarehe 24 mwezi wa 8. So ilibidi wakaahirisha yangu irukishwe mpaka mwezi wa 9. Nikaenda, pia kijana nilikuwa scared kwa sababu ni cerebral palsy, haongei, hajielewi. Operation yake lazima mpaka mzazi akue huko theater. So ilinichukua pia, ilinipea stress. Operation ikaenda successful vizuri. Nikamleta nyumbani. Nikiwa mbioni, next month ninaenda hata mimi theater. Na mimi ndio mama, mimi ndio mwenye kuleta pesa, mimi ndio mwenye kutoa mtoto hospitali, mimi ndio kila kitu. Mimi ndio naongojewa kwa kila jambo na mimi ndio mwenye ninaenda theater. Lakini ilikuwa ngumu hiyo miezi 2, ilinikimbisha sana. Mpaka nikakuwa down, nikashindwa kwa nini leo ninakuwa down. Alafu nikashindwa mpaka kuambia watoto wangu. Hata daktari insist akaniambia niambie watoto. Nikaambia daktari, nimeiwaambia siku nyingine? Akaniambia hapana. Lakini wamekuwa wakubwa sasa, unaweza waambia? Nikaambia hapana. Sasa kitu tutafanya, tuombe. Yes, tuombe. Daktari alinisikia. Namshukuru sana Dr. Munene. Alinisikia akaniambia sasa unataka tufanye nini? Nikamwambia nataka tuombe. Aliomba kamaliza na mimi nikaomba nikamaliza, na wakani prepare psychologically, nikajua sasa ninaenda, lakini we Mungu mimi najua unanishikilia. Na by the way nikienda hata sikuona sana, nilikuwa na uoga yes, lakini simu yangu na mango zangu nilikuja naye kutoka kwa nyumba, niliwacha kwa kitanda na nikaambia wagonjwa wengine mniangalilie hii vitu zangu isipotee, ninarudi. Kwa hivyo kuna kakitu kalikuwa kananiambia utarudi. So sikuambia familia yangu. Nikaenda theater na nilipelekwa asubuhi saa 12, nikatoka theater saa 10 jioni. So Mungu akanisaidia, operation ikakuwa successful. Baada ya siku 2 ndio niliambia watoto wangu. Baada ya operation daktari ameniambia walifungua hiyo jicho, wakatoa ile nyama ilikuwa imeoza yote. Sasa wakaishona upya, na kabla waishone, baada ya kutoa zile nyama zote zilikuwa zimeoza, wakachonga mpaka ile nilifanyiwanga grafting. Wakatupa kwa sababu ilikuwa imeharibika. Ile ilibaki kidogo walirudisha, alafu wakatoa kidogo wakapeleka lab kupima. After 1 month, 26 nilienda, nikapewa majibu, nikaambiwa sasa sina kansa tena. So hiyo sasa ndio inanifurahisha kuliko vitu zote. Mimi hata sionangi vitu zingine. Mimi ninafurahianga tu hiyo mpaka hata nalianga machozi ya furaha. Na by the way wakati niliambiwa sina kansa, baraka zimekuwa mingi mpaka sipatangi usingizi kama kawaida. Kwa sababu ya furaha. Kitu cha kwanza furaha ya kutoka theater na majibu kukuja ati sina kansa tena. Hiyo inanifurahisha mpaka hata ninapona by force. Hata daktari aliniambia nipumzike for 2 months. Lakini after 2 weeks nilikuwa sokoni. Situmii dawa sahizi ya kuweka jicho. Jicho haitoi uchafu vile ilikuwa inatoa, ilikuwa imenitesa mpaka nilikuwa naogopa hata nikienda. Kuna wakati niliacha kwenda kanisani kwa muda kwa sababu nanuka jicho, na mara mingi saa yote unatembea na kitambaa ya kutoa uchafu. So Mungu amenitendea muujiza. Muujiza wa kwanza Mungu alinitendea, nikatoka theater. Ile wasiwasi yote nilikuwa naye na mafikirio mabaya ya shetani ikashindwa. Kurudi kwa ward, ninasikia askari ananiita ati uko na wageni. Mimi nilistuka, nikasema labda amekosea. Nikatoka nikakuja, nikakuta wageni kweli wamenitembelea na wamenibebea matunda. Nikatembelewa na shared moment, wakiwa wengi, wakaniletea matunda, wakaniletea chakula. Hiyo chakula nilikuja kukula kesho yake by the way. Nikufurahi.
nimetembelewa. My son akakuja pia kesho yake. Alikuwa amekuja the previous day, akakuja akaniona. Nikafeel haya. Kumbe mtu anasikianga hivi hata akitembelewa na mtoto wake. Huyo mwingine tena wa Kwea wa Catholic University pia akakuja the following day. Haya. Sasa nikaanza kupata wageni. Alafu kuna mama anaitwa Kemunto kutoka hapa 75 anaishi Shooters, akakuja ni wa KDF, akakuja akanitembelea pia. Nikatembelewa na chair lady wa Cancer Survivors of Kenya, Priska Githuka. By then nilifeel poa, nilifeel tofauti. Mpaka ikanifanya nikapona mapema kabla masiku zangu. Hospitali nilikuwa nikae 2 months. Lakini nilikaa 1 week. Daktari akaniulizia unasikia aje? Nikamwambia mimi nasikia niko vizuri. Unaweza enda nyumbani Lakini uende uchunge hiyo jicho vizuri kwa sababu ilikuwa bado inafungwa. Usifanye kazi yoyote, usitoke nje kwa vumbi, usifanye nini. Nikaitikia daktari nikamaliza. Nikifika nyumbani after 2 weeks, mimi niko nje. Nimeenda sokoni kuuza mandizi kwa sababu siumwi mahali. Kama ni dawa si nitameza. Nikimaliza kumeza zinikwenda. Kwa nini ninafanya hivyo? Mimi nimeambiwa niende nikae 2 months. Hii miezi 2 mwezi ikiisha mimi ndio nitaongojewa nilipe 2,000. Na ile pesa nilipata iliisha kwa hospitali. Nitaanza tena kuambia nani anisaidie? Hakuna. Kwa hivyo ile nilikuwa nimejiwekea ya kazi, nikaanza kutumana mandizi. Kama kawaida. Ndizi zikaanza zinakuja 10. Ninateremka polepole na bandage yangu, nafika soko nauza mandizi zangu. Mungu ananisaidia zinaisha, narudi nyumbani na 1,000 yangu moja. Kwa hivyo nikitumana ndizi kwa mara 2 kwa wiki niko na 2,000. Sijaenda kusumbua jirani atusaidie unga. Sijaenda kusumbua jirani atusaidie kibiriti. Kitu kingine, uko hospitali, uko kwa nyumba wewe ndio mgonjwa, mama ako hapo amelala. Asubuhi ikifika mtoto wangu habari mzuri. Umelalaje? Nimelala vizuri. Jicho si mbaya. Na sasa si unipigie uji. Mimi bado ndio mpishi na hiyo jicho. Ndio daktari ananiambia enda uitunze. Si ninakubali. Hata Mungu ameniponya haraka hii jicho kwa sababu anajua ile mzigo nimebeba. Kwa sababu mimi ndio naingia jikoni nipigie mama yangu chakula. Mimi ndio nitaingia jikoni nipigie Manu chakula. Na mimi ndio provider. Na ile pesa nilipata kweli haiyuko kwa mfuko lakini ilinisaidia, imeniponya. Nini nyingine? Si nikushukuru Mungu na kusukuma maisha. Halafu hii maneno ya kusema umepata pesa uchange life. Mimi focus yangu ilikuwa ni matibabu. Sikatai pesa ingebaki ningechange nyumba. Hiyo hata mimi ningetamani kuishi vizuri. Lakini sasa focus yangu ilikuwa kwa matibabu. Hii pesa vile ninatumiwa. Nimejua nitatumiwa kesho? Sijui. Kwa hivyo yenye umetumiwa ishike kwanza na uitunze, uiweke vizuri. Ukishaiweka vizuri utumie kwa ile jambo ulikuwa umetamani kufanya. Ikibaki nitakula vizuri, sikatai. Of course sikuli vibaya kwa sababu kama ni mboga ndio wanasayansi wanasema watu wakule mboga, wakule matunda, wakunywe maji, wakule githeri. Hatujaambiwa tukule junk food, na junk food ndio iko na pesa mingi. So mimi siwezi change life kwa sababu ya pesa. Kitu naweza change ni kupata nyumba yangu. Kwanza hiyo kitu ilikuwa inanifanya mpaka siwezi kuomba nyumba. Kuna hata mama alinitumianga pesa ya nyumba ya mwaka mzima. Na ninamshukuru sana, lakini simjui. Hii pesa ya mwaka mzima alinitumia 48,000 mpaka ya kutoa. Akaniambia nitafute nyumba ya dabu. Nikajiita kama mkutano. Kwa sababu hii maneno ninafanya peke yangu. Sifanyi na watoto, mama yangu ni mzee, watoto wote wako shule, hakuna mtu ameajiriwa. Sasa ninajiita kama mkutano. Hizo siku zingine zote nilikuwa naishi nyumba mpaka ya 500. Mpaka ya 1,000. Leo ninaishi nyumba ya 2,000. Nikichukua 48,000 nipe tu mtu landlord. Ni hiyo ni ya nyumba kwa sababu nimesaidiwa, sikatai. After 1 year nirudi kwa single ama nirudi kwa 1,500.
Nitatoa wapi pesa zingine? Kwa sababu huwezi lipiwa pesa leo na ulipiwe kesho. Kama ulilipiwa nyumba mwaka mzima, mwaka ikiisha, tena nita expect nitumie pesa zingine? Hapana. Hiyo mama alijisacrifice, ama mwenye alinitumia alijisacrifice akanitumia pesa. Kwa hivyo lazima niitunze, niitumie vizuri. Ndio kesho kama hakuna, bado nitaendelea na maisha. Sasa mimi mahesabu yangu, hata kama ni school fees ya mtoto, hata nikiuza hiyo mandizi yangu, ninajipanga. Kama faida ni shilingi 1,000, nitatumia shilingi 300, 200 nitaweka kwa kamkebe, hiyo nina changa ya nyumba. 500 nirushe mahali, ndio mtoto akiitishwa school fees sina yote, lakini niko na kitu nimeshika mkononi. Kwa sababu hata Biblia inatuambia wakati Yesu alikuja kuuliza, wewe umeshika nini? Uko na nini mkononi? At least uko na kitu umeshika. So huwezi enda kwa mwalimu mikono mitupu mwambie sina hata shilingi. Umekuja miguu. Wakati nilikuja hapa mwezi wa 3, sikuwa najua ninaelekea wapi na ninatoka wapi. Nilikuwa najua nimetoka kwangu, lakini mahali naenda sijui. Na story yangu wakati nilipeana kwa shared moment, sikuwa na expectation yoyote. Lakini ile kitu nilikuwa nimepeana story, nikasema kama ningepata pesa ya matibabu na nipate mahali naweza ita kwangu. Kwangu, mahali silipi nyumba, mahali zigongewi mlango, nipate tu kwangu. Ninashukuru Mungu kwa sababu mimi hii mwaka wa 2021 ilikuwa mwaka yangu. Matibabu nimepata shamba Eldoret 100 by 100 yenye inaitwa yangu ya Josephine Leshao. Nimepata ingine yenye tena wananchi walinivutia from nowhere. Yani hivyo tu, favor ya Mungu. Tena niko na shamba sasa, mimi ni mtu wa Machakos County. Sasa niko na shamba 2. Shamba ya kwanza wakati niliitwa nikaambiwa kuna mama anaitwa Karen. Karen amejitolea anataka kukupea shamba. Mimi nilisikia kama ni ndoto kwa sababu hakuna mtu anaweza peana shamba aje. Ikiwa mtu anaweza kukunyima mpaka maji ya kikombe, huyu ameenda mpaka kwa shamba? Hiyo ni story. Hiyo iwezi kuwa ukweli. Sasa nikiendelea kungoja, na kwa sababu mimi Mungu amenibariki, nasema mara mingi ninashukuru Mungu amenibariki, sikuangi na ule mtu anaambiwa kitu leo aanze kushangilia kwa sababu hujaiona. Mimi najua mara mingi promises zinaweza kuwa za mdomo na hazina nini matokeo. Kitu kikubwa kwangu mimi ni kustukanga na stuka, na ninasema wacha hiyo kustuka ikae tu hapo. Wacha tuongoje matokeo. Sasa matokeo ikakuja. Shared moment wakakuja mpaka Naivasha, Maimayo. Wakanichukua na familia yangu yote. Wakanipeleka Eldoret. Kwa mara ya kwanza sijailala lodging, hoteli kubwa. Tukalala vizuri. Tukaenda kwanza mpaka kwa shamba nikaonyeshwa. Hata mpaka leo sijaiamini. Na ni miezi, lakini sijaiamini. Nimerudi mpaka nyumbani, nimerudishwa. Ati mimi sasa for all the people, mimi mwenye ako na hiyo mashida yote, yani mnaita aje kwa kizungu, rejected person. Ule mtu isiyo wa maana kwa jamii. Ukweli isiyo wa maana kwa sababu stigma zenye niko nazo ni mingi. Uko na HIV ndio ya kwanza, uko na mtoto mlemavu, una bwana, ulifukuzwa kutoka kwa ndoa, kansa imekuja imekushika, uko na mama yako. Sasa una kitu, hukusoma, sasa ni nini uko nayo? Ati mimi ninaweza chaguliwa kutoka pale kama maharagwe yenye iko ndani ya mahindi, mkienda kusiaga tinga mnatoa maharagwe. Mnatoa hivi, Mungu akanitoa hapo na viva yake akaniweka hapo. Nikapata shamba Eldoret. Ile kitu ningependa kuambia Karen. Kitu cha kwanza ni kumkumbuka kwa maombi kwa kila jambo na kumshukuru. Na nimwambie ile kazi alifanya kwa kusikia kilio changu na kunishika mkono
kwa jambo la kunipea shamba, mchanga. Hajue hazina yake Mungu amemwekea mbinguni. Karen kwa mawazo yake yeye aliona Kenya ninaweza saidia huyu mama na familia yake ni shamba. Haijalishi alinunua na kustrain kiwango gani. Hata wale watu walikuwa wananisaidia wakinitumia pesa mpaka ikatosha hospitali. Si ati wako nazo. Si ati wako nazo ati zimelala hapo ni kuchota tu. Waliguzwa na Mungu na walijinyima. Hata wengi wao ninajua mtu alisema kwa sababu Mungu amenibariki, amenipea uhai, sijagonjeka, hii fungu la 10 wacha nitumie huyu mama. Na hiyo fungu yake ya 10 imefanya maisha yangu saa hii naweza smile. Wakati nilipata shamba Eldoret nilifurahi na nikashukuru Mungu. Sasa nikaongoja nipone kwanza, kwa sababu hii ni surprise imekuja nikiwa bado mgonjwa. Niombe Mungu anisaidie kama nitafaulu kutoka kwa matibabu ya dieta. Nikuje sasa nianze kujipanga tena kujenga Eldoret. Nikikaa kidogo nakuta Lina amenipigia simu. Nikashika simu akaniambia, Leshao, umenominatiwa kwa shamba ya Optiven. Kwa sababu sikuwa najua ni nini, nikamwambia ni sawa. Wakati alikuja kwangu ndiye akanielezea. Akaniambia alichukua muda wake, akaenda paka kwa Optiven, akawaambia akona mafikira yenye inaweza saidia mtu wowote mwenye anaweza kuwa na hiyo hitaji. Wakati Lynn alipewa ile kipande cha shamba, sasa akaweka watu 3 wanominatiwe. Mimi sikujua hiyo mambo yote inafanyika huko, kwa sababu mimi niko kwa dunia yangu, niko kwa matibabu. By the way, mimi mawazo yangu yote imekuanga kwa matibabu. Nikakuta nikipigiwa simu, Lina nipigia ananiambia tunakuja, karibuni. Wakakuja, wakachukua story yangu na wakaniambia nimenominatiwa kwa watu 3. Mimi ni mmoja wao wenye watapewa hiyo shamba. Mwenye atashinda ndiye atapewa. Nikafurahi. Na wakati waliniuliza, na usiposhinda utafeel aje? Nikamwambia mimi hakuna kitu nitafeel, kwa sababu hakuna shamba yangu nilikuwa nimepeana huko ninadai. Hapana. Kama nitashinda, nitashukuru. Mwenye atashinda, tutamshangilia pia. Ikafika siku na imekaa 4 months. Mimi sijaipigia mtu kumuuliza ati maneno ya Optiven ilenda aje. Nikashughulika na mambo yangu. Matibabu, hospitali nimemaliza. Sasa nilikuwa narudisha mtoto check up. Nikaenda siku ya Tuesday. Nilienda Wednesday, nikarudi Thursday. Thursday napigiwa simu na Karo Ng'ang'a. Leshao, habari yako? Mzuri. Leo uko na ndizi? Nikamwambia hapana, sina ndizi, hata si yuko niko Eldoret. Kwa hivyo singetumana mandizi. Akaniambia, sasa nilikuwa na rafiki yangu, nilikuwa namtuma akuja kupromote. Saa kidogo kama 2 hours akanipigia tena. Leshao, by then nilikuwa nataka kusurprise, lakini sasa nimejisurprise. Kwa nini? Mimi niko Maimayo saa hizi na nilitoka kwangu Thika mapema sana, nilikuwa nataka kuja kuona vile ulikuwa mgonjwa. Hata mimi naweza fuatwa mpaka nyumbani nikuje kuona. Haya, mimi niko njiani. Nimefika Gilgil. Akaniambia ni sawa. Mama ako kwa nyumba? Nikamwambia mama ako. Wacha niende kwa nyumba nimuone, nimwachie Kenya nimekuletea niende. Nikamwambia ni sawa. Lakini asante, nimeshukuru kwa kuja kuniona. Tukakaa 1 hour. Leshao, ujue mimi niko jikoni nimepika chai na ninataka kupika ugali, nipike na mboga, mama akule. Nitakaa hapa leo mpaka uingie hata kama ni saa 3 ya usiku. Nikaanza kujiuliza, kwani kuna kitu nimekosea Karo? Yes, of course, lazima nijiulize kwa sababu hajawahi kuja kwangu. Wakati alikuja kwangu ni wakati tulikuwa tunaenda Eldoret na nikupita. Si walikuja wakanichukua tukapita. Sasa leo ameniambia ataningoja. Nikamwambia ni sawa. Niko karibu kufika Naivasha. Tukamaliza.
Saa kidogo Lina akanipigia. Leshao, mambo poa, uko wapi? Nikamwambia nilikuwa nimeenda Eldoret jana, niko njiani ninarudi. Nilikuwa ninapita kwenda kushoot hapa karibu na Maimayo, nilikuwa nataka kukusalimia. Nikamwambia wewe Maidea kisi yuko, nimeenda niko njiani kutoka Eldoret. Utakaa au many hours? Nikamwambia kama 2 hours ama 1 hour and a half, unajua gari si yangu na nimepanda trailer. Hiyo ndio naendanga naye na narudi naye kwa sababu ndio cheap. Nikamwambia sita kuambia, lakini maybe ni 2 hours ama 1 hour. Hiyo basi utanipata, utakuta nimeenda. Nikamwambia ni sawa. Safari njema. Mimi nikamaliza. Nikakuja na transist yangu, kanifikisha, nikaenda kwangu, nikakuta Karo. Nakuta Karo anapika, amepika chai, amekatakata mboga amepika. Kabla ugali hivi, Karo ananiambia amka tuende unisaidie mzigo iko nje. Nikamwambia Karo, nitaweza? Sitaweza, lakini kuna kijana ameniletea maji vile hatakuwa na maji. Baadaye Karo aliingia tu na maji. Vile tu kijana ameniletea maji, wacha nimuite atusaidie kubeba hiyo mzigo. Kwa sababu mimi sitaweza. Sawa tuende. Kufika kwa gate, nikaenda kamuuliza mzigo ni kubwa? Akaniambia si kubwa sana, lakini wewe toka tu nje uone kama utaiweza. Nilishtuka. Nilishtuka yangu yote. Hata afadhali Eldoret kwa sababu psychologically nilikuwa prepared. Kuna kitu nimepewa ama kuna kitu iko mahali. Sasa hii nilishtuka mpaka nikaanza kutetemeka, nikaanza kusweat. Siamini kwa sababu wakati niliona Lin na Nissan na timu ya Optiven, nilijua tu hiyo ni Optiven. Sasa nilishtuka mpaka sasa wakaniambia nimeshinda. Hiyo kitu imenikosesha usingizi wiki 2. Silalangi wiki 2. Ninajaribu kulala silali, sijiamini. Sasa ninashindwa, sasa ni mimi. Sasa ninaanza kuhesabu Isaya ajenge Eldoret, wakae na brother yake huko. Isaya mwingine. Emmanuel na mama sisi tuishi wapi? Machakos. Nani tajiri kama mimi tena? Na sasa hiyo inapanga hiyo yote, si ati niko na pesa ya kujenga. Mashamba nimepewa. Lakini mambo ya kujenga hata sijui mpaka saa hii. Mimi sijui. Naongoja tu ule Mungu alianza kazi yake, naamini atamaliza. But mimi niko tu nafurahi. Ninafurahi mimi, baraka imekuja double hii mwaka mpaka ninastuka hata sijiaminingi. Hata nikitembea ninashindwanga kweli hao majirani wangu wananiona kweli mimi ni Josephine Leshao. Lin kwa effort yake ile amefanya, na mshukuru sana. Ile effort yake alifanya, Optiven wakaingilia ndani wakakuwa kitu kimoja. Kupitia Lin na watu wote wenye walinivutia, sasa mimi ni milionea. Sina pesa kwa mfuko, lakini mimi niko ndani ya shamba ya Optiven. Hata hiyo jina peke yake si inatosha kushiba hata usikule. Mimi hata mpaka saa hii nasikianga niende niweke karatasi na miti 4 hivi niingie ndani. Watajuaje nimepewa? Si wanikute huko ndani. So, nafurahi. Mimi nashukuru sana kwa umbali huu Mungu amenitoa. Mimi Mungu amenibariki. Wacha niseme Mungu amenibariki. Sipendi kungojea kupewa. Kwa sababu huwezi pewa leo na kesho. Ukipewa leo na kesho utachokesha watu. Hata kama ni rafiki yako utamchokesha. Na alafu hii shida yangu imekuwa for long. Utasaidiwa mpaka lini? So, nimekuwa nikijishikilia hivyo, nikiomba Mungu anisaidie. Nikiwa pale wakati nikiwa Umasaini nilikuwa nimejifunza kushona mashanga. Ninashona shanga kama hizi za kuvaa kwa mikono. Hizi shanga ukishona, kama kuko na customer utapata chakula, hutaenda kuomba. Of course shanga ni bei kali. Lakini nita sacrifice nishone, nishone kitu smart. Alafu nikisha shona, ikiwa kwa mkono ikiwa hivi, mwenye anapenda akipeana order niko tayari, mimi nitashona. Kwa hivyo Mungu hajanipatia kipawa moja hata kama sikusoma. Na sipendi kungoja kupewa. Na kwa wale walinipea wakanisaidia nikapona, mimi furaha yangu nimepona, wameniona tena. Ndio leo nimekuja kushukuru.
Na hizi shanga ni very expensive. Lakini kushona ninashona. Naweza shona mshipi kama hii. Hii ni mshipi ya wamama. Ndio inawekwanga hizi vitu. Kama hii. Kuna hii nimevaa hapa. Mshipi kama hii, wamama wa Masai wakivaa hivi, hata mtu yote akivaa anaona ni kitu smart. Tena hii mshipi haizeeki kama hizi mshipi zingine. Hii ni kitu inadumu. Kuna earrings za masikio pia ziko kama hii. Mtu ukivaa hii na uvae shanga zako, lakini mimi tangu nizaliwe sijaitoboa masikio. So hii ninashona pia, inakaa vizuri. Wakati mtu umevaa urembo wako vizuri, kwa kuanzia earrings, mikono, huko kwa kichwa umedress vizuri, na nguo yako ya Kimasai, unakuwa beautiful. Hii unaweza valia nguo yoyote, any dress. Unahang tu hivi, na unavalia dress yako yoyote, ya kala yote, kwa sababu ni kala zote. Kwa hivyo ile pesa yote yenye ilibaki, nilienda nikanunua shanga, na hizi vitu ndio nimekuwa nikifanya, na ninashukuru Mungu. Siku ya leo nimekuja kuionyesha hapa hivi wakati wa kushukuru. Bado nikishona hivi ninaweza pata mkate wangu wa kila siku. Ndio sasa nitoke kwa ile class, niingie kwa class hiyo ingine yenye watu wanasema mtu ukipata pesa unafaa kubadilisha maisha. So nikifanya hii kazi, unaona hata hiyo shamba yenye mulinivotia, Mungu akisaidia nipate nyumba yenye inaitwa yangu, sio ya kukomboa, nitakuwa busy. As long as kuna makastoma, nitakuwa busy. Nitakuwa nikikaa kwangu, naangalia kuku yangu hapo, naangalia sungura yangu, naangalia sukuma yangu, naangalia mama yangu, naangalia Emmanuel. At the same time niko kazi. So mimi napenda kujituma. Hata biashara ya cereals mimi napenda sana. Hiyo hata nikifunguliwa mahali nipate pesa nifungue ka cereal kwa hiyo boma yangu tu hapo, itategemea vile unaongea na customer zako. Nitaleta cereals wakuje wanunue, nijipe mkate wa siku, ndio nisikue nipe wengine pia nafasi wasaidike vile nimesaidika. Nisiwe nikilia kila wakati. Lakini kwa ile kazi mulifanya, nashukuru Mungu, na matokeo yake ndio hii. Leo mimi sio ule Leshao mwenye alikuja mwezi wa 3. Mimi ni Leshao mwingine mwenye amefurahi. Hata kama sijakuwa na nyumba, niko na shamba. Kwa hivyo hiyo nyumba, shamba yangu, hata nikipata ka nyumba tu bora niko kwangu, mimi niko tu sawa. Mimi nimejifunza kumngojea Mungu. Na nimejifunza wakati unapitia shida mingi, kuna kitu Mungu amekuwekea lakini hauijui. Kwa hivyo mimi kwangu ninapenda kusema kila wakati Mungu amenipendelea. Hiyo na sitachoka kusema. Amenipea favor, basi wacha niseme yenye hajapea watu wengine. Kwa sababu haikuwa ni lazima nivutiwe. Kitu cha kwanza haikuwa ni lazima nichukuliwe, nipeane story yangu, nisaidike. Hata mimi haikuwa matarajio yangu, ile ilikuwa surprise. Baada kukua surprise, haikuwa lazima watu wakisikia story yangu wanisaidie. Sio mimi peke yangu niko na shida. Watu wako na shida wengi. Lakini ule Mungu wa mbinguni anajua ile vitu nimefanya huko nyuma. Kwa hivyo kama nilifanya vizuri wakati moja, hiyo uzuri Mungu ameikumbuka wakati wa mwaka wa 2001 ya 2021. Kama kuna uzuri moja nimewahi fanya tangu nizaliwe na mama yangu, kama sijui kama kuna uzuri nimewahi fanya, ndio Mungu amekumbuka. Akaenda kwa file, akasema huyu mwaka wacha nikubariki usmile. Wacha nikubariki upate pesa utibiwe usikufe. Na wacha nikubariki uende dieta na utoke. Huyo shetani anakuletea uoga, nitamuondoa, na akashindwa. So nimejifunza kitu cha kwanza kuomba Mungu sana. Kitu cha pili kumngoja Mungu. Mungu tu ndiye aweze disappoint.
Na Mungu ndiye hawezi kukulipisha. By the way, Mungu hawezi kukulipisha. Kwa sababu huko nje tumeona maneno. Nipe nikupe. Lakini ule Mungu wa mbinguni sisi hatumuoni na hatumjui. Ni jina tu tunasikia ni Mungu. Ametuumba kwa mfano wake. Na ametuumba kwa njia tofauti. Na tena ukisaidiwa leo, si ati kesho tena utasaidiwa. Na wakati umesaidiwa leo, usiexpect sasa kwa sababu mimi nilikuwa natumiwa pesa, sasa wacha nilale chini zitakuja. Kutoka wapi? Ile ni sacrifice. Na lazima utumie ile sacrifice ya wenzako vizuri. Usiitumie vibaya ati upewe leo, ulale, upewe ama uanze kuitisha, kuanza kulia tena. Hapana. Kila kitu inafaa iende kwa mpangilio. Kwa hii maisha, ndio ile kidogo uko naye, hata Mungu akubariki. Lakini ukipata na umwagamwage, unatumia kwa sababu ulitumiwa. Kesho tena nirudi kwa ground kusema pesa ya hospitali haijatosha, hata Mungu atanilaani. Huyu Mungu wa mbinguni apokee tu shukrani zangu. Mimi namshukuru kabisa kwa ile kazi amenifanyia. Kwa sababu bila Mungu singekuwa nimefika hapa. Kwa sababu ningekuwa mtu wa kurevenge, for example kama ni mimi, ningekuwa nimerevenge kwa watu wengi sana. Hata kwa mama yangu mzazi ningerevenge. Kwa sababu kwa nini hakufight nisome? Lakini Mungu amenipea neema ya kusema haikuwa kupenda kwake. Yaani nimeichukulia rahisi. Haikuwa kupenda kwake. Na ilikuwa ni wakati wake. Kwa sababu wakati ulifika, nilifight watoto wangu wasome. Ndio sababu nilitoka. Wakati nilifukuzwa, ukiwachwa achika na ukipendwa pendeka. Sasa kama niliachwa, si niliachika na nikachuna masikio. Sasa hii masikio nilichuna. Imagine kama ni mwanaume nilikuwa naye. Angekuwa ameninunulia shamba 2? Hangekuwa ameninunulia. Kama ni mwanaume nilikuwa naye, angekuwa amenilipia watoto school fees. Hangekuwa amenilipia. Na by the way sijawaambia, nimesahau. Furaha imekuwa mingi mpaka nimesahau. Hiyo pesa ilitosha mpaka nikaclear school fees ya Isaya. Hiyo pesa ilitosha nikaclear school fees ya Isaya ya Daystar University mpaka nikalipa ya graduation. Kama sio mchango wenu, kama sio mapenzi yenu, kama sio Mungu aliwaguza, kama sio sadaka yenu, kama sio fungu la 10 yenu, singekuwa hapa leo nikifurahi. Nashukuru kwa kila mmoja kwa sababu mimi siwajui. Kwa kila mmoja mwenye alichangia maisha yangu kufika hapa. Namshukuru. Na ule mtu nashukuru tena zaidi. Nashukuru Mrs. Priska. Priska ni wa Kenya Cancer Association, ni chairlady. Huyo mama Mungu ambariki. Alijua vizuri nimepata pesa na yeye ndiye alikuwa analipia Isaya nyumba. Tangu Isaya aliingia shule wakati alikuta nimekombolea Isaya nyumba ya 2,000. Akachukua Isaya akamkombolea nyumba ya shilingi 5,000. Mpaka leo vile ninaongea hivi, hajawahi nidai hata shilingi 1. Na hajawahi niuliza kwani wakati historia yako ilienda huko upata pesa kidogo umlipie leo? Hajawahi. Na bado tuko marafiki. Yeye ndio chairlady wetu wa survivors, Cancer Survivor of Kenya. Yeye ndio chairlady, lakini hajawahi nilipisha hata shilingi 1. Namshukuru sana. Na maanisha aje? Tutende wema. Mungu wa mbinguni atatulipa. Na hii kiti isikue ya machozi, ikue ya furaha. So ile stress yangu nilikuwa naye niliwagawia. Sasa wakati niliwagawia mmeniondolea. Sasa leo mimi ninafurahia Mungu.